Lewis. Underground Hype Cyphers, DJ C. Freddy, Mr. Barabara in the building, Saika. Dio. Saika representing, sunajua ni Saika Finest, Mr. Barabara. Cheki. Okay. Iko hivi. Oh. So. Ati niliacha kulea nyole junogopa kuendia Madridi na kutoka kwa kose msada squeeze usikiwa naendea AIDS kukedi na designer kiwa marapa manzi uneza ni confused na feed na leo tuko underground hype safest manzi na DJ C. Freddy lakini sunajua tijua mic mini master atakuliko mahedi na bado mini win ata bila kunganishwa na bread na after disco utapata marapa I see utapata mocha wame daddy. Okay, checky. So uskiata bila 360 daily utapata manze ni call it. Sina nyama ba kila mresha na die tukuni meet. Occasion niko kwa mikono so kuni cross mina kufist. Hata ndaya Obama inajua tikonye street mindo the beast. So wakidai mabob kamale uskimi na dai mabronka Chris. Siombeagi marapa but wakincheki uskiwa na go on their knees. Shapita level ya kuwa ill sayi wanantambua kama disease. Lakini kani kuni dis mtu wangu bado uskiwezi kuwa artist jusai na madeni kibao. Shapita taligia Dennis na design ina wasav. Manze uneza ni confuse na penis. Leta ujuaji ni kweke juwe meza manze ni kucheze table tennis. Okay, man, checky, ati, checky, yo, ati, okay, uski, mic na checky staga ni venye na itemie mabaz, ata wenge studio na Bible mtu wangu wezi ndifika mavaz, mini kites feeling ya coke, una taste feeling of my ass, wende, situ kikula dome mtu wangu, wa unakula gas, checky, yo, so, ati, yo, ati uski ati tam nyanganye Messi hii mtu wangu bado siezi mess mimi kwa na so much mom mekata DSTV feel less round yet amvairinda niga bado uski hamwezi ni address na bado hamwezi ni finya atakanye ni members of the press. Okay, checky. So okay, uski ati wakipanda mimea na panda ngazi nishachoka na kulewa nadai kuwa mzazi mezo ya kukopa uski squeeze hata nadaiwa na mamanzi na kasi rap utanipata bila kisu nikidunga kazi so ngoza kamera nilisikia squeeze na dungo na mapaparazi lakini uski bado niko rada hata bila kudunga makina unaweza ni confuse na stapler juu ya design imejipin checky yo okay checky yeah iko hivi ati uski ati daily corrupt na get piga mtu wangu hata bila kuzoom mimi nakuja na pepper spray lakini kujia na kidum I'm the shit lakini all day utapata nikinukia perfume zio. Okay, pause. Okay, underground hype cyphers, Mr. Barabara in the building, Saika representing, Mr. Barabara. Nice.